Hello viewer, this is Lavish Hearted News at 9. My name is Alan Abna and this is what's up for you. Youth and community administrators in Bongoni Nyali sub-county head a community baraza with the aim of finding a solution to the issues affecting them. With the newly appointed area chiefs and assistant chiefs, the major issues that were discussed included security and unemployment among the youth. Ya vijana vile walivyo wametoa changamoto zao kuhusiana ajira, kuhusiana kazi hawana. Na nimeshukuru kwa maendeleo yao vile ambavyo wametueleza na tumeelekezwa kwamba hadi kwamba kitambulisho kama utakuwa hauna maele ambayo tumeelekezwa kuhusu kitambulisho pia tutafaidi. Ngoni tumesaulika. Hatuna makazi, tumeachwa bure tu. Olea olea. Kazi ambayo tumeletewa mradi mmoja tu, kazi kwa vijana. Walopata ni wachache na wengi tumekaa kimakundi kundi kama tunavodaiwa vijana wa Mombasa ama wa kijiji hichi cha Mbungo. Kazi ni kula mongoka, kula ugoro na kupenda wasichana na kupenda vurugu. Schools resume, most students face the challenge of getting face masks and sanitizers. In the event held by I Choose Life, ICL, a non-governmental organization, school heads in Mombasa County assembled at Tonoka Social Hall, where soaps, gloves, and face masks were given out as a measure of curbing the spread of COVID-19. Schools, mm-hmm. Public, the rest of the number is private institutions, mm-hmm. And have been moving around in schools, mm-hmm. to advocate on health agenda, health promotion, mm-hmm. Promotional messages on the issues of disease prevention and control. We have been having other intervention. We have been able to supply masks to all primary schools in Mombasa County, 170,000 reusable masks. We have been able to distribute over 400 hand wash stations to our primary school again. We have been able to distribute thermal guns, approximately 200 under collaboration of the Department of Education, Mombasa County. We have been able to distribute sanitizers to teachers. Ms. Mohammed Firdaus, Principal Hassan Johar Girls. And honestly speaking, as a school, we have benefited a lot in many areas of their pillars as a project under the I Choose Life. When it comes to education part of it, where we talk of GLinisha, as a school, we have had a number of intervention or saying projects, our school being part of it, undertaking, and we have seen a number of successful stories, girls whom at one point we thought they would never made it to university because of fee challenges, maybe not able to transit to other levels of education, but through GLinisha, they made it possible. The music industry is a booming one. This is thanks to the rise in the middle class and people wanting to spend their hard earned money. In the business segment today, we get to hear firsthand what it means to be a music producer. Kutengeza hit song. Nikambea asane, hakuna mtu anaweza tengeza hit song. hakuna msanii anaweza andika, hawezi andika hit song. The only thing unaweza release hit song, because my fans ndo na determine kama hiyo ni hit ama si hit. So most of the songs zenyewe zinaenda zinafanya poa ni ile vibe tulikuwa tuna vibe, labda yani tuko in the mood, tumetengeza beat, watu wameanguka na ndo hivyo imeenda. Na kuna uweza kaa upangie ngoma useme hey, ngoma imeweza, upangie mikakati, upigie promo, ufanye nini, lakini bado mafans wasi vibe na. So mafans ndo wanatengeza hit song. Thank you for watching this news. My name has been Alan Abna. For more information, follow us on our social media platforms, Lavish Heart TV, both in Instagram, Twitter, and Facebook. Thank you. Good evening, our viewers. Welcome to Lavish Heart TV News at 9 p.m. You're with me, Laureate Rota. Youths and community administrators in Bungoni, Nyali sub-county had a community baraza with the aim of finding a solution to the issues affecting them. With the newly appointed area chiefs and assistant chiefs, the major issues that were discussed included security and unemployment among the youth. Kuna baadhi ya vijana ambao waliamua kuunda makundi, wako na vyeti vyao, wamefika kule wamejisajili. Sio, nilikuwa naomba kwa serikali iweze kutembelea hivi vikundi
ili iweze kupeana ajira kwa hawa ambao wameungana na hata wale ambao hawajaungana pia vile vile kama serikali inavyosema vijana waungane ili waweze kupewa miradi tofauti tofauti pesa ziwafikie. Sio ningeomba hawa vijana ambao wamejiunga muweze kuwatembelea kila kikundi baada ya kikundi, maana vijana wengi sana wamejisajili vile vile hawasaidiki kwa sababu ilikuwa ikisemekana sajili wasikae maskani. Ni kwa vile vitu vizuri tunavyofanya lakini hatuna mtu wa kutupatia sikio na kutuonyesha tunazafanya nini. Tumeelewana? So lengo langu ni kushika yule kijana ambaye ana nafasi ya kufanya jambo fulani nimsongeze mbele na yeye aso. As schools resume, most students face the challenge of getting face masks and sanitizers. In the event held by I Choose Life Africa, a non-governmental organization, school heads in Mombasa County assembled at Tononoka Social Hall where soaps, gloves and face masks were given out as a measure in curbing the spread of COVID-19. I chose for life. I think I've known it for the longest time because I work with the county government of Mombasa in the Department of Gender, and right now I'm working with the gender department as a psychologist. So from that partnership, I think that's how I get to know I Choose Life. Yeah. So what are the benefits are you seeing that they are more important to society based to children in based on learning also? I'm so glad because they chose to come out to support the kids that are able, and this is the security. When I talk about security, I think I mean provision of the basic needs for the kids, like you know, uniform, to make sure that the kids have the necessary resources that they have to be using in school. Under the I Choose Life, when it comes to education part of it, where we talk of GLimisha, as a school, we have had a number of intervention or saying projects, our school being part of it, undertaking, and we have seen a number of successful stories, girls whom at one point we thought they would never made it to university because of fee challenges, maybe not able to transit to other levels of education, but through GLimisha, they... Thank you for joining us. Remember to join us tomorrow at Lavish Heart TV Live. Natumai habari ya afya, mpenzi msikilizaji, karibu kwenye habari zetu za Lavish Heart ikiwa imetimia saa 7 jua alama. Mimi naitwa Rehema Alfan Langaso. Na tukianza na habari zetu, wakazi wa Mombasa wamepata fueni baada daraja la kuelea la Likoni kufunguliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Daraja hili lenye urefu wa mita 1058.89 litawawezesha wakazi wa Mombasa kuvuka kuelekea upande wa Likoni ama wa Kisiwani. Kwa muda sasa wakazi wa Mombasa wamekuwa wakitumia kivuko cha Likoni kwa shughuli zao za kila siku. Muundo wa daraja hili ni mita 248.04 daraja la Nyanguzo, alafu mita 21.74 daraja la kaskazini la mteremko, kisha mita 241.52 kipande kinachoelea, alafu mita 21.74 daraja la mteremko upande wa kusini, na mwisho mita 188.28 ni daraja la Nguzo. Upana wa daraja ni mita 6. Kipande kinachoelea hufunguliwa na meli ndogo za nanga kupeana njia kwa meli zinazopita. Zoezi la kufunga na kufungua kipande hicho kinachoelea kwenye maji huchukua muda wa saa 1. Na huo ndo mwisho wa habari zetu. Mimi ni Rehema Alfan. Naam, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, mpenzi msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo. Kumbuka Mola ameweza kuridhia na tumeweza kukutana hapa ndani ya Love Chat Radio. Hii kioni awamu ya saa 7 mchana. Karibu katika taarifa zetu leo Alhamisi ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2020. Muda wa matumizi wa daraja hili ni saa 12 hadi saa 2 asubuhi, kisha saa 10:30 alasiri hadi saa 1 jioni. Nimekuja hapa kwanza, nilikuwa nimeona kwa TV kwa bridge imekamilika. Naam. Na Wakenya tayari washaanza kuitumia kuvuka. Na ni kitu ambacho hakijai kutokezea tena. There's never been a floating bridge. Mimi hata sijai kuiona na macho. Naam. So nilikuwa na ile hamu ya kukuja kama kutalii, nije nione, nipande, nipite, nipige picha. Kwa sasa barabara na vituo vya usafiri wa umma katika eneo hili vinajengwa, na baada ya muda wakaazi zaidi wanatarajiwa kulitumia daraja hili.
nilikuwa mwanahabari wako Rehema Alfan kutoka Lavish Heart TV. Kwa hizi na habari nyingine zaidi, endelea kutegea Lavish Heart Radio katika mitandao yote ya kijamii, tunapatikana @lavishheartradio. Kumbuka umekuwa nami mtangazaji wako Edmund Mwadimi.